Sasa ambacho nataka tukifanye kwa mujibu wa somo lile ni kwamba tunatumia material za aina tatu. Material aina ya kwanza ni material haya. Material haya kama ulivyoona ni mieyuko. Yanaweza kutumika kama mieyuko au muondoko. Hiyo nyingine tunazotumia ni kama hizi hapa. Hapa tumepata kuona kuna hii steel. Hii ni steel, lakini hii hapa ni moving, kwamba amekwenda pale and then anaondoka, anapotea hapo, anakwenda ingia hapa, kama huyu anakaa anaingia, tunataka hapo ndo apotelee tena, ingia hadi ndani hapo. Ruka juu, sogea mtoto, rudia tena mtoto, kaonekana. Umeelewa? Aha, sasa tuende katika Adobe hapa. Kwanza tumeweka ile JPG yetu, ile still yetu chini, alafu juu hapa tukaweka ile ya video ambayo yeye anatembea na kwenda kwenye miwa. Hapa anakwenda kwenye hiyo miwa, tunataka akifika hapo kwenye miwa apotee. Anaenda namna hiyo kwenye miwa, alafu anapotea. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hichi tulichokionyesha katika dokumenti hichi kinaonekana kinamwagika, hichi kinamwagika. Lakini sisi tulichokifanya tumekiweka hicho hicho kinamwagika, lakini tukakireverse. Hicho kilikuwa kinamwagika kutoka juu, sisi tunataka kitoke chini kiende juu ili kiwe namna hiyo. Namna hiyo. Kwa hiyo ni kuelewesha hapa maana yake ni nini? Ile clip yetu ya chini ya yeye anakwenda kwenye miwa ni hiyo ya iliyoko chini. Chini ni picha yake, still yake, ambayo unaweza ukafanya jambo moja. Ukapiga ile eneo kwanza analokwenda katika angle ile ile, lakini unakuwa unatumia tripod au stand, usihame katika angle. Baada ya pale hivyo, lakini huu weusi ambao tumeuchukua hapa wa myeyuko, tuta right click, tutakwenda kwenye speed, tutabonyeza hapa reverse. Hapo utakuta hakuna tick, lakini tutai reverse. Reverse tutairudisha nyuma, kwa maana ya reverse. Hapo ukiona basi reverse yake ni inatoka chini inapanda juu hivyo. Kwa hiyo in a simple way unaweza kufanya namna hii hivyo. Kwa hiyo kwa ulichokuwa unataka wewe, kama kuna mtu ambaye ni wizard anataka apotee, unaweza ukamweka namna hiyo akapotea. Namna hiyo akapotea. Kapotea kwenye miwa hapo. Kwa hiyo maana yake kama ni scene ya kawaida, wengine huyu akisha ingia hapo akaonekana karuka, kama hii clip hapa inavodai hii, nikuwekee hivi, tufunge jicho la chini, tufunge na jicho hili, tubakize hilo. Umeona eh? Huyo mtu hapo alisimama akaruka. Kwa hiyo maana yake baada ya hapo huyu utamwambia atoke, utarekodi tena, watu wengine watatoka huku kwenye kioo, watakimbia mpaka hapa, watafika watajiuliza yuko wapi? Eh? Ngo tumemwona hapa muda huo. Lakini unaweza kuweka nyingine akageuka huku akaonekana kawatokezea tena watu hawa. Labda kamwambia hii kamera yako, hii kamera hii inatakiwa isimame. Aidha mtu akae hapa. Asimame hapa huyu bwana kwa namna ya kutengeneza scene. Labda bwana asimame hapa,
alafu and then wale watu wajiulize vipi alafu watokezee tena. Kwa hiyo maana yake ukitaka watokezee hao maana yake ni nini? Hii hapo aliruka. Tutafute ambayo tunaweza tukaweka ndo kaja. Tafute ambayo nadhani ndo tukaweka ndo ndio kaja. Tuende kwenye file gani? Tuende kwenye file la bagadi. Mtu kapata hapa clip gani ya urefu aidha hii. Tuingize hii. Hii hapa nitakuonyesha kama mfano, japokuwa kutengenezwa kwa madhumuni haya. Tunataka hapa huyu aonekane kapotea. Sasa hatuna picha ya hapa ambapo hapana mtu, ndo tatizo ya still, ila mtu anaanza kumrekodia hapo hapo na mwisho. Aliishia hapo hapo. Changamoto ni kwamba hatuna ile ya nyuma, lakini naweza nikakuonyesha namna ya ile nani tuiweke hapa kwenye picha kama hile. Labda hii. Tuende document, tuchukue hii. Utafauti kati ya ile ya kureverse na hii hapa miss ya reverse. Naiweka vile vile bila kureverse. Tukiweka hiyo ni unaweza kujiuliza ule ukijani tunautoaje. Ngoja nikusaidie kutoa ule ukijani. Unlink. Tutoe ule ukijani. Tufungue layer hiyo. Ukijani tunautoaje? Tunakuja kwenye effect, tuna select effect inaitwa key. Tunaenda kwenye effect tunaichukua alt key unaweka. Ukishachukua alt key ukishaweka unakuja kwenye effect control hapa juu, alafu unaenda kusearch effect inaitwa alt key ambayo ndio hii ulishaiweka. Unachukua hichi kipenseli unagonga kwa kijani. Baada ya kugonga kwa kijani unabonyeza hapo unasema aggressive. Baada ya hapa hii itaishusha chini, ipandisha namna hiyo, tarusha huku ili mtu aonekana kama tumempoteza. Taratibu. Taratibu namna hiyo. Tubonyeze enter kurenda. Enter kurenda. Tunairenda ili itoe mstari mwekundu huu. Hapo lazima tuirende. Inaendelea kurenda.
Taratibu inarenda. Ikishamaliza kurenda, kama ishamaliza kurenda tuione, taka nikuoneshe namna gani ile tuili reverse. Sasa hii labda ingekaa huku mwanzo, kwa sababu hii ni ya kuja. Kumbuka huyu wizard huwa anakuja na kuondoka, kwa hiyo hii ni ile ya kuja, anamwagika kutoka juu anakuja, ila ile anatoka chini anaenda juu. Ule moshi moshi umetoka chini umekwenda juu. Namna hiyo. Manake hii ya chini. Kibisha nyuma kidogo. Maana yake kama tungekuwa tuna ile picha ya kawaida ambayo huyu hayupo, huyu hayupo, maana yake yenyewe ingetangulia alafu then huyu ndo aonekane kafika. Yaani hapa palikuwa hamna kitu alafu picha inayofuata hii, alafu tungeweka hii katikati, means kwamba ile effect ingetokea. Sasa kwa sababu ni kuelekeza hii ya huku na ushaelewa hii ya huku mwanzo tulivyofanya, sasa wewe unaweza kutengeneza sasa ya kuja. Yeye kuja lazima ageukie huku. Huku alikuwa anaenda, anapotea anaenda. Labda kakimbizwa na watu. Kafika mahali kapotea. Na hivi kuna ambao ndo wanakuja sasa kuwafanyia uuni, kuwafanyia uchawi. Inakweje? Lazima ageuke huku. Utangulize picha kwanza ya eneo, alafu ya juu. Nafikiri utakuwa umeelewa simple hivyo. Kwa hiyo mtu kuja hivyo anaweza akaja kwa mfumo huo, lakini naenda kuonyesha labda kitokee kitu kama nyoka ya hivyo, anaweza akapotea hivyo, lakini mwenga kuonyeshe atapotea yeye aonekane nyoka, aonekane yeye ni nyoka. Sasa tukaone nyoka, tuone nyoka. Hii ni animal ambaye ni nyoka. Tumemchukua akiwa kwenye green. Baada hapo tumemuingiza kwenye Premiere Pro. Tunamweka here. Atapia vipi? Tunaenda tunachukua ultra key tunamwekea. Baada hapo tunamremove. Ukisha mremove, tunamshusha, tunamshusha chini, akae chini katika ardhi. Make sure you place it to the land. Kama ni mkubwa zaidi unaweza ukam scale down, downscale. Kama hivyo kashaka kwenye ardhi.
hivyo. Wakati huu bwana anaondoka, ndio ile nyoka anaonekana. Wakati huu bwana anakwenda, ndio nyoka anaonekana. Sasa hii tuweke. Baada hapo bonyeza enter tuweze kurenda. Tunabonyeza enter tuweze kurenda. It's very important to render your sequence before continuing with your final touch. You must render your sequence by hit the enter button in order to render. I can render it in a few minutes. After it, we can continue with the demonstration. Okay. Hii tuta right click, then tutasema hivyo, alafu tutaiondoa reverse, hatuta reverse, then tutaweza tena enter. Hapa cha muhimu unachotakiwa ukijue ni kuhakikisha kwamba unaweza kumatch as much as you can, yani kwa namna unavyoweza hakikisha kwamba this idea kama hizi unaweza kucheza nazo ndani ya Premiere Pro CC pekee. Tuivute paka hapo hivyo, alafu tubonyeze tena enter. Tusichoke kubonyeza enter kwa sababu tunahitaji kurenda. In a simple way we can render it. It's very simple but it's very complicated because we're using some ideas which is very complicated. Okay, play it again in order to see the effect. Control A and then go to next sequence, then enter. Kwa hiyo unaona kilichotokea, tumeenda hapo. Hii ya juu tulichoweka hapa ni ule mouse tumeweka hapo mwisho kusudi uweze kumchukua huyo mtu, alafu and then nyoka abaki hapo. Kwa hiyo kama utazingatia kwenye kupiga hiyo picha na kurekodi video, maana utaweza kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo wewe unaweza kaitumia, unaweza kaitumia hiyo. Iko hivyo, lakini kwa mfano kama unamwona mtu huyu, tukija huku kwenye effect control huku,
tutaenda kwenye opacity. Kwa mfano hapa mwanzoni kwenye upande wa opacity tuweke ki alama hii, alafu tuende hapa karibu na mwisho hapa tuweke opacity 0. Maana yake ni nini? Ya hapa ni 100. Hii ni 100. Hii ni 0 hii. Hii ni 0. Kwa hiyo maana yake atakwenda akifika hapo kwenye 0 atapotea. Hivyo. Hapo itakuwa ikifika hapa hapo ndo iwe 0. Hii ya chini tufute hizi kifungu kwenye ya chini, hizi hapa tulifute, tulikosea ku highlight ku clear. Maana yake ni vizuri kurenda, lakini sirendi kwa ajili ya muda. Maana yake sasa hapa tumetumia opacity kumyeyusha kwa opacity. Akiyeyuka namna hiyo anakuwa kapotea, ndo animal inaonekana. Sasa kwenye animal hapa tulitumia snake, lakini unaweza kaenda ukachukua snake wa namna hii au wa aina nyingine, au ni mrefu, utaangalia na mwanzo nataka umtumie. Kutokana na shoti yako ilivyo, basi tungetaka umtumie akiwa mrefu kwa huku mbele, ni mrefusha tu tuone hapa atakuwa pazuri. Hii background yetu ya chini tuzefushe na usine tumrefushe, alafu tuone wapi anakuwa mzuri zaidi kuweza kumtumia. Kwa hiyo unaweza ukamtumia ukampata mahala popote unapotaka wewe, ni rahisi tu, haina tatizo. Kwa mkata popote, hakikisha una place, unamweka mahali ambapo atakuwa na uhalisia. Ano hapo labda. Here. Then. You go edit. Control Z. Namna hiyo nafikiri utakuwa ushanipata na kunielewa hapo.